kita tidak menganggap bahwa wajah ini kuri beran. Hatinya kalonso, nah ini lain dah yuk. Ini sih buah aku, ini buah dulu. Ini sih buah aku. Jadi kuri beran. Hatinya kalonso, nah ini lain dah yuk. Ini sih buah aku, ini buah dulu. Ini sih buah aku. Sisi si watu ya kugawanya pesa, habana.
kuonyesha watu vile unatengeneza keki. Mahali keki iko ifure zaidi, jamii yetu ipate ya kutosha. Hiyo ndio sasa siasa yetu. Na hii keki ipo huku nje. Sisi ni kuonyesha watu vile unatengeneza keki. Mahali keki iko ifure zaidi, jamii yetu ipate ya kutosha. Hiyo ndio sasa siasa yetu. Na hii keki ipo huku nje. Bilioni 8. Mushike hiyo. Hiyo ni soko. Na ni lazima tukomboe hiyo soko. Na tunaanzisha kwa jamii. Nimeona hapa kuko na watoto. Naona mulani usiku. Mwende 8. Mushike hiyo. Hiyo ni soko. Na ni lazima tukomboe hiyo soko. Na tunaanzisha kwa jamii. Nimeona hapa kuko na watoto. Naona mulani usiku. Hivyo hivyo, hiyo ndio soko. Muendelee hivyo hivyo. Ulikuwa na pasta mwingine wangu. Aliniuliza chipi, uko na watoto ngapi? Ambia hivi, niko na mwingine wawili. Wewe utatii neno langu. Kwa hayo machache asanteni sana.